Kamka je ono sviđa išlo. Ja si išlo, ona je puna čovjeka še i njih. Bulom ja sana. Kva ni nini? Nije u bulom dio. Kva ni vipi? Viš. Pa je on kjer. Eu não vou me dar, não vou me dar um guia. Não vou me dar, eu sou menino. Afo. Eu sou menino. Eu sou. Sim. Na Isa. Sim. Na Isa. Na Isa. Sirius. Sim. Quilly. Sim. Ali, na Isa. Quilly. Olha, discuta, mamba. Menina. Olha, qual é o VIP? Qual? Menina, olha, discuta, mamba, o Sirius. Ongea bro, utuelitia. Unakoloma au vipi? Nishukuelewa, unajua nimekuta tangia kule ifo unakoloma una mikazo. Unaweza? Naweza, kwa ni vipi? Unaweza. Oye. Nini? Oye, oye. Usijikute mwamba sana au vipi? Ulia. Oye. Ulia. Kwa ni vipi? Ulia. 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 Unaweza? Naweza. Ulia. Eee. Alianzishe kama naweza. Kwa hile mtu hapa kukiriza Ntoka hapa bwana. Mesikia kukita kwanza. Kwa kuumia. Yani ilipoli kote ukata kupija kile amna mtakusaidia. Ntakuumiza. Tulia kama ulivo saa. Tulia. Emi achie kwanza na nungiza kono bwana. Tulia. Tulia. Unaweza. Kwani vipi kwanza? Vipi nini? Eh, msikia kwanza. Njoo kwanza hapa. Wewe naomba unapokuita uko umekoroma, wewe mzuri tu afa na kuoma, sikiliza kwanza. Mimi naingia siku ile kule na kuona unapita pita. Sikiliza mimi nakuelewa. Sasa kama unanielewa nashindwa kuongea tu mshikaji wangu mpaka tuumizane mizani. Mtu wako unakali na mimi, mimi na watu wapenzi. Ndio kibali namna hiyo mshikaji wangu? Mimi sio mshikaji wako, sikiliza kwanza. Wewe unatoa, wewe una tu romantic kama hivyo, sio si baby nini? Mina kuelewa hivyo tu. Pia basi ndio basi ndio. Na kuwa ni mtakamtongoza romantic. Mimi sio bishoo, mimi muuni.